Munini wa minister kiri ministry ya biashara na ugite bakagwata na thirikari ya kaunti ya Meru kuchua njira ya gukiri ya biashara banini barabari ingikite ni murimo wa corona kaunti ineu wakiari andere ya kutrimanete na munini wa governor Titus Ntutu ugite ya biashara banini ni baringikite anene na bakagwata nila kona ni baguchoka niri ya kienda bomba kuitana ambere na biashara chiao antunewe na munini wa governor na chokireti ya nkathu thirikari nene nuntupa kugwata nila na thirikari ya kaunti ya Meru kiri mirandi mwanya mwanya morinkinya na atitoiji asking them to see whether we they can set up Ruangiru wa iwanda na biashara ni rokoritaneri yangoge amona thirikari ya kaunti ya Meru gotigira a biashara banini ne bagukira na njira ya mpwe kagitaka kaka murimo jo COVID-19 we nambecha chiri department in trained and micro and small enterprises authority yet itongeretwe ni Henry Mwenda, about 650 million. Chakwa biashara wa nini. Na itu weti kia tukaomba ku take advantage. Kenda tu ya tupeto wa miru paomba uteteka kumakirimbe chibi anachio. Bobone kuringa na CAS Lawrence Karanja orea ogutongerete mochemani na tongerea mwanya mwanya kumakire ministry ubareba kuriongerete OBC ni angabana wa amukirwa ni munini wa governor Titus Ntutu. Akiaria Karanja na ugete baga komburithagia abiashara mbecha areba kareaga na baita ya ndeburu neo gechuncheke tanda to kumakiregana antune ya gechuncheke kominitha to kumakiregana. Kwa hivyo tunaomba wananchi wa Meru na haswa wafanye biashara wadogo dogo uwe ni jua kari, uwe ni duka, uwe ni kuuza nguo, uwe ni mkulima ama biashara yoyote ambayo iko nayo uhakikishe kuwa umejiandikisha ili wakati pesa hizo zitakuwa sikipeanwa ujue kuwa utanufaika hiyo hiyo akiba haitakuwa ikihitaji kitu inaitwa collateral inahitaji tu uchunguzwe uangaliwe ujulikane kuwa kweli wewe ni mwanabiashara na uko tayari kufanya biashara kama wewe uko ukichunguzwa na upitishwe either ukiwa wewe binafsi ama kwa kikundi utapewa huo mkopo kwa hivyo lakini ile kitu sana tunaomba ni watu wajiunge kwa vikundi kwa sababu itakuwa rahisi sana kuwasaidia na kuwapea hiyo mkopo kama mko kwa vikundi kuliko ukiwa mtu binafsi Antone awe munini wa governor Ntutu na kathete Ruangiroro amona kinya thirikari nene ni onto bwa kubaringa nje kikere weti nambere mwanya mwanya take wanda kia ikuwa sentere cha Timao kirage karuguru arua. Kiwanda ambacho kinaendelea kujengwa pare Timao cha viazi na tunatumaini kuwa hivi karibuni serikali huenda ikakuja kutengeneza hile kiwanda kingine ambazo mheshimiwa aliahidi watu wa Meru kiwanda cha kutengeneza madizi katika eneo la Imenti. Kurukiba kagwatani rakiri wa Kibwa Laboratory ya Kenya Industrial Research and Development Institute kire gukiria onjori the babethe amwena bajua kali. Kenya Institute Research Development Institute tuvaromba abotera tuandike barua kenda tupa kwa nato amba kwa lab Meru County ku with the research uratu amba kumba kudera tu na ila itavali addition ntutu ina marigo ya kuma Meru kuna manda kuna mara nyingi sana tu kwa Meru na itu kwa dawida ya tabali addition Maureen Kinya Weronjuma.